E bana ni moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ni kutokea ndani ya klabu ya soka ya simba ni miongoni mwa klabu ambayo hadi hivi sasa ikiwa inaendelea sana kufanya mapambano makubwa sana hasa ya kuweza kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa kwenye ubora mkubwa sana na huku kilinganisha deresha la usajili kwa msimu huu wa elfu bil isrini na ishirini natatu likiwa linafikia ukingoni kabisa na hivyo basi moja kwa moja kila timu ikiwa inahitaji kuweza kupata nafasi ya kuweza kutazama kwamba ni nafasi ya mchezaji gani ambayo ikiwa inaonekana bado haijapata msaidizi ili iweze kufanya yale maboresho ya haraka kabisa na tutegemee kwamba mwishoni mwa mwezi mwisho huu tutashuhudia deresha la usajili kwa msimu wa 2022-2023 litafungwa rasmi na hii basi rasmi sasa safari ya ligi kuu imekwishaweza kufanikiwa kuanza na tunaona vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wa akiwa wameweza kujiwekea je wale wachezaji ambao waliweza kusajiliwa watafanya yale ambayo yanayohitajika hasa na viongozi wa klabu zao husika tusemea kwamba mambo mengi kuyashuhudia hasa ni marabaada ya msimu wa ligi kuu kuweza kutamatika tunaamini ya kwamba usajili ni kamali na hadi hivi sasa ni moja kati ya taarifa kubwa sana ndani ya klabu hiyo ya soka ya simba kuhusiana na kiungo mshambuliaji matata sana huyu si mwingine akiwa anafahamika kwa jina la kesari Lobby manzoki kutokea pale nchini DRC congo ama afrika ya kati lakini mchezaji huyo akitokea kwenye klabu sports klabu ya pale nchini uganda inayoshiriki ligi kuu ya nchini uganda na taarifa rasmi zinasema kama hivi taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya simba zinaeleza kuwa klabu ya soka ya simba tayari wamekushaweza kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji matata sana ambaye huyu ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanahitajika sana hususani na wadau wa soka mbalimbali hususani wale ni mashabiki wa klabu ya soka ya simba kuweza kushuudia mvutano mkubwa sana ambao ulikuwa unaendelea lakini hatimaye simba imeweza kufanikiwa kushinda vita hiyo na simba Sports Club ameweza kulazimika kulipa fidia shilingi milioni 200 kama na 33 hivi ni kama ada ya uhamisho ambapo uongozi wa club ya Vipers Sports Club alihitaji uh, pesa hiyo ili kuweza kumwachilia hulu mchezaji huyo ambaye ameonekana kuwa na ushawishi mkubwa sana kuweza kuwashawishi viongozi wa club ya soka Simba lakini hatimaye Simba Sports Club wamefanikiwa kupata saini ya kiungo mshambuliaji huyo na kuanzia hivi sasa muda wote atatambulishwa rasmi lakini kutokana na jinsi ambavyo mchezaji mwenyewe Kesari Lobi Manzoke ameweza kusema uh, kwamba anaikubali sana club ya soka Simba kwa sababu ni penzi yake kuchezea ndani ya klabu ya soka simba maana hadi ikafikia hakuweza kushirikiana na, na klabu hiyo ya ni kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo ndani ya klabu ya soka ya simba na hadi hivi sasa kwamba kesari lobi Manzoki ni mwekundu kesari, lobby Manzoki ni mwana tuseme kwamba ni moja kati ya kiungo mshambuliaji matata sana atakwenda kuongoza safu hiyo ya ushambuliaji lakini pia akiongozana na wachezaji wenzake ambao ataweza kukuta ndani ya simba kwamba ni nyakati mzuri san sana simba wanahitajika kuweza kufanya mambo makubwa hasa ndani ya michoano ya kimataifa lakini pia hata ndani ya ligi kuu soka ya tanzania bara endelea kuwa nasi ku mkem kuhusiana tuna masala yote ya kimichezo na burudanasanteni kwaherni bay kibwa tv ni chaguo lo wengi